Okay, ilikuwa juzi, that was on Thursday. Tulipokea simu kwa ile hotline namba yetu. Ya kwamba kuna mwanamke pale Kuze, Old Town, ambaye alikuwa na uchungu na maji yalikuwa shaanza kumwagika. Tumonajima Kombo, natoka Marikiti. Nilipigia simu watu wa Haki Afrika, wakanisaidia, wakanipeleka hospitali. Sahi nimeza salama na wao ndio wanirejesha. Mtoto ni wa kivulana na washukuru sana. Ulipiga simu lini, saa ngapi? Nilipiga simu kama saa 2 hivi usiku. Wakaja kunichukua mara hiyo hiyo na wakanipeleka hospitali. Okay, sasa. So hapo tukajaribu kivyovyote vile, tukaona kwa sababu hatuwezi pata ambulance, plan B yetu ilikuwa ni tukimbia tumuokoe yule mama. So tukatoka na gari yetu matatu, tumeenda kumchukua yule mama, tukamleta hospitali hapa usiku karibu kitu saa 3, na ametupigia simu amejifungua salama. So tumekuja kumchukua tena. So nashukuru hiyo hotline at least inasaidia. So anyone wanyako na shida, feel free to call that hotline, utapata msaada. Juzi tulipata simu ya mmoja wa mkazi wa Old Town, mama ambaye alikuwa tayari yuko karibu ku deliver, na tukajaribu kuwasiliana na hospitali ili kuweza kuleta ambulance, na nashukuru tulishirikiana na Red Cross, wakaja na wao wakaja kumchukua mama huyu, na leo tunafurahi kusema ya kwamba mama huyu ameweza kuzaa mtoto wa kiume. Na sisi ni kwa wakazi wa Old Town wakati huu wa kafu, tunahakikishia kwamba wataweza kusaidika kwa wakati huu, na tuko katika hili janga la corona pamoja. Kwa hivyo tunaomba wale walio na shida watumie ile hotline yetu, wapige ile namba 0755 000 555.